Moja kati ya tukio ambalo tumeweza kulishuhudia kwa siku ya leo, tukio ambalo likiwa limewaachia huzuni kubwa sana mashabiki wa soka hasa wa klabu ya Simba. Tunaona huzuni zikiwa zimewatanda kutokana na kuondoka kwa mchezaji mahiri sana ndani ya klabu hiyo ya Simba, winga hatari mwenye uraia wa kule nchini Kenya. Lakini pia leo ni siku yake, ataikumbuka sana huyo Francis Kahata Nyambura, ambapo baada ya kuweza kumalizana na klabu hii ya Simba na kuweza kuachana katika kipindi hiki kigumu, lakini pia huenda kwake yeye imekuwa ni njia harisi ya kuweza kupata yale mafanikio mengine hasa huko aendako. Tukumbuke kwamba huyo mchezaji mahiri sana winga matata Francis Kahata ameweza kuitumikia klabu yake ya Simba. Tumeona akiwa amecheza ligi kuu soka Tanzania bara kwa mechi nyingi sana, lakini mwisho wa siku ndipo pale tulishuhudia mchezaji huyo alipoweza kubadilishiwa ule usajili wake kutoka ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara hadi kupelekwa kule kwenye mashindano ya klabu bingwa, huku akimpisha Perfect Chikwende mwenye uraia wa kule nchini Zimbabwe. Na ndipo hapo tunaona pingamizi kubwa sana kwake ilipoweza kuanzilia. Basi moja kwa moja unavyoambiwa jambo hilo kiukweli, baada ya kuweza kukubaliana na mabosi wake wa klabu ya Simba ama viongozi wake kwamba yeye tena ndio basi ndani ya klabu ya Simba ili aweze kwenda kutafuta ile changamoto nyingine hasa katika vilabu mbalimbali. Tumeshuhudia jambo hilo kwake yeye amelezia na kukubali kwamba yupo tayari kuweza kuondoka. Basi siku ya leo hii tumeweza kushuhudia jambo hilo kwake limeweza kutimia kama ilivyoweza kuelezwa kwamba Francis Kahata tayari wameshaachana na klabu hiyo ya Simba na tayari si mchezaji wa klabu ya Simba, yani yupo huru. Basi moja kwa moja jambo hilo yeye pia kwanza ameweza kuzungumza mengi sana kuhusiana na jambo hilo baada ya kuweza kumalizana na klabu hiyo ya Simba kwamba yeye tayari ni mchezaji huru ambaye hadi sasa timu yoyote ikiwa imetokea kutaka kumsajili basi anaamini kwamba yupo tayari. Basi moja kwa moja aliweza kufunguka mambo mengi sana, aliposti kwenye page yake ya Instagram, lakini jambo kubwa sana aliweza kulizungumza na kusema kwamba kwanza anawashukuru sana viongozi wa klabu ya Simba kwa upendo wao ambao kiukweli wameweza kuonyesha kwake, lakini pia anaamini kwamba timu ya klabu hiyo ya Simba ni chaguo lake halisi kutokana na vile ambavyo aliweza kupewa mapenzi mengi sana, yani ule upendo ambao ni wa dhati ndani ya klabu hiyo ya Simba. Hivi basi hatosahau klabu kama ya Simba. Amejivunia pia na kusema kwamba nchi ya Tanzania imekuwa ni miongoni mwa nchi ambayo yenye upendo. Basi jambo hilo kwake pia limeweza kumuonyesha matumaini mengi sana, hivyo anaondoka katika klabu hii ya Simba lakini pia akiwa na lile dukuduku. Na jambo lingine, yeye kama yeye Francis Kahata ameweza kueleza kwamba anawashukuru sana mashabiki wote wa klabu ya Simba lakini pia wadau mbalimbali ambao waliweza kumunga mkono na kuweza kumsupporti kwa kuwa yeye ni miongoni mwa mchezaji ambaye anafahamu kila jambo halikosi kuwa na mwisho. Basi huyo Francis Kahata ameweza kufunguka maneno hayo, kiukweli kila mmoja alizidi sana kuumizwa, lakini tukumbuke jambo hilo tulishuhudia hasa kwa upande wa mashabiki wa klabu ya Simba wamezidi sana kuhuzunika na wengi wakisema kwamba bena huyo Francis Kahata amekuwa ni mchezaji halali lakini pia amekuwa ni mchezaji mzuri sana, alihitajika kuendelea kukaa ndani ya klabu hiyo ya Simba lakini kutokana na uongozi umeweza kuamua kwamba Francis Kahata aweze kuondoka. Basi anaamini kwamba yeye ndio wakati wake umeweza kuadia, lakini jambo hilo wameweza kumsisitiza huyo Francis Kahata daima watamkumbuka na watampenda. Basi amini kwamba hayo ndio maneno ya mashabiki wa klabu ya Simba. Basi kumbuka kwamba kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na moja kwa moja baada ya hapo Francis Kahata kuweza kuondolewa ndani ya klabu hii ya Simba kumalizana na mabosi hao ama viongozi hao, ana kile kibarua kizito sana cha kuweza kupambana ili aweze kupata klabu ambayo itaweza kumpa kile ambacho anachostahili. Je, huyo Francis Kahata ataendelea kukaa Tanzania hapa kuweza kutafuta timu nyingine ama ataondoka hapa nchini Tanzania? Basi tunaamini kwamba kuna mengi sana ambayo tutaweza kushuhudia. Kikubwa wa mdau wetu, sikae mbali kwa kugusa neno subscribe hapa na pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari motomoto. Sasa tena kwa hali ni bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengine. Sisi tumekuchagua kwa sababu tunakupenda sana, lakini pia tumtakie kila la heri Francis Kahata maisha yake ya soka huko aendako aende salama na pia akawe na mafanikio zaidi. Asanteni, kwa hali ni bye.